Yes, sir. All right. Jump with your colleague. I'm going to attach my YouTube channel, kwandap.tv. I'm going to get on killer and social media. Like in the Kamura at Tempian, Kutonyuru, a friend of mine. I'm going to for long. Get to your one and the Brian. And I hope Kogali don't want to say you want interview. Lakini nimesema leo nitafanya interview leo. Nataka atuambie jina na atuambie mahali anatoka. Karibu sana. Kwa majina naitwa Kelvin Munudi. Natoka Kakamega County. Na Baholo sub county. Mimi ni Mluya original kabisa. Hebu ongea kwanza, salamiana kwanza kwa kilugha ndio tukuje sasa nini? Hapana vitu vingi mrembo. Hapo umesalamiana, salamia wasasi kwanza. Mama Fesia Mrembe Muno, Papa, Fesia, Vane Vuosi, Evasia Mrembe. Okay, Kevin, ni nini sana sana naona uko Kericho hii? Kericho niko kikazi, nilijipata hapa kikazi. Kazi ndio ilikuleta hapa Kericho? Kazi ndio ilinileta Kericho. Okay, nataka utuambie kwanza, tuanze, ulisomea wapi? High school Kericho, na ama? Primary nilisomea Kakamega County. That is 2014 nikamaliza high school. Sasa ndio nikatoka nyumbani nikaenda Nairobi. Kutafuta kazi, nikapata kazi ya security. Nikafanya hiyo kazi, wakati ilipoisha nikarudi nyumbani. Yaani kivo naishi karungu. Rungu nimeshika sana. Umeshaika kwa keti kabisa ukasema hakuna kupita kwanza. Nime hata usiku mchana nimekaa kabisa. Endelea. Ndio nikarudi nyumbani. Sasa kazi imeisha. Nimerudi nyumbani nikakaa. Nikaamua nifanye bodaboda. Nikiwa stage pikipiki imeharibika. Nikapata, nilipatana na jama fulani, naweza sema ni jama juu sikuwa namjua. So huyo ndio tulianza kuongea na yeye, akaniambia kijana, nakuona ni kama uko na mawazo mingi. Tunaweza ongea kidogo. Nika open up, tukaanza kuongea. Akaniulizia maswali about masomo, nimefika wapi, nikaeleza yeye. Akaniuliza subject, each subject kwenye niliscore, nikamwambia. Akaniuliza umewahi tamani kufanya nini? Nikamwambia mimi nilitaka sana kuwa daktari, lakini sasa hiyo pesa ndio sina. Jamaa akaniambia hizo vitu, hizo subjects venye nilikuwa namweleza alikuwa anaandika. Akaniambia kesho uniletee hiyo certificate ya form 4. Kumbe alitaka kucompare what yenye nilikuwa nimemwambia na hiyo certificate, are they matching? Kama ni ukweli, kama ni wrong, ama ni fake. Nili open up kwake, nikamuelezea the real thing. Sasa sindi akachukua hiyo certificate, akaenda nayo KMTC Kakamega. Kaangalia naweza fanya kosi gani. Jioni akanipigia simu akasema, unaweza hii, nimeangalia kwa KMTC but nimeambia unaweza fanya orthopedics and trauma. Nikamwambia as long as inaweza sawu watu na juu nilitaka sana, nitashukuru. Akalipa hiyo commitment fee ya 10,000. Tuka apply na yeye, akaniambia uningoje barua, calling letter. Mungu akawa mzuri, nikapata calling letter from Sigoet campus. Hiyo ni Kericho County. Ukaenda sasa. Wakati barua ilikuja, mwenyewe hata ndiye alinipigia kuconfirm kama ilikuwa September. Intake ilikuwa September, akaniambia confirm kwa email yako kama ulitumiwa barua. Nikaangalia nikapata barua iko, nafaa niende Sigoet, sijui Sigoet ni wapi, hata mzazi ajui ni wapi, na hizo vitu nilikuwa nafanya. By the way, sikuwa nimeambia mama ni wapi naenda, hata niko na kitu nimeapply. Yeye alijua kama leo namwambia kesho naenda. Naanza kuangalia pesa itatoka wapi. Hiyo ilikuwa karia yako ama ulikuja kuchange your mind ukasema wacha nifanye hivi na hivi na hivi? Nilitamani sana, nilitamani sana kuwa daktari. Hiyo nayo, hata nikisoma kwa ufuo, nili
nilisema nilibaki na hiyo as long as nitasahau watu wagonjwa mimi sikuwa na any option hata kama ni nurse hata kama ni bora tu umesahau wagonjwa hiyo ndio bora umeingia tu mahali imeandikwa hospitali hiyo ndio nilitaka sasa. Okay, kifo. Yes. Na sasa hii sasa tuseme unafanya nini ama uli change your mind ukasema sitaki tena kazi ya daktari afadhali nifanye kazi nyingine. Sasa nirejelea hapo nyuma kidogo safari ya hiyo masomo KMTC. Actually huyo jamaa alikuwa daktari. Eh, nilikuja kujua baadaye alikuwa daktari. Na hata hivyo alikufa. Sasa ameenda tu. Huyo alienda tu hivyo na alikuwa ameni promise ata anaweza shughulika venye angeweza. Paka nipate kazi. Hivyo lakini sasa unfortunately wakati nilimaliza graduation kurudi nyumbani naambiwa yule jamaa aligonjeka siku moja. Kupeleka hospitali akaenda. Akakufa. Ukasema tu pole hiyo. Ukachange career sasa ama sija change bado najaribu kabisa. Najaribu kutembea kama hospitali. Though bado sijafanikiwa. Na sasa after sasa kutembea hivyo kwa kustoko hivyo kutafuta kazi wasoli nini. Sai sasa unafanya nini? Naweza rudi kidogo nyuma juu after shule siku baki Kericho. Nilienda Nairobi. Tena nikarudi kwa usoja. Sasa usoja nikaanza kuongea. Sasa ulikuwa unafanya usoja ukiwa umemaliza KMTC? Eh. Sasa ukiwa kwa mlango, yani ukiwa tuseme kwa mlango sasa, unashika rungu lakini akili yako iko kwa daktari. Eh, hivyo. Nimeshika rungu hata inaweza sema hata mwaka ijaisha. Mimi sasa nikiwa Nairobi nikaambiwa na jamaa mwingine alikuwa rafiki yangu hapo nyuma na alikuwa anajua nimesomea daktari. Sasa akaniambia nimeconnect na daktari fulani mama. Amesema ataconnect mahali na atakupigia simu. By the way alipiga simu tukaongea nikamuelezea nisomea nini. Akasema hiyo ni kosi mzuri, nitumie hizo makaratasi, nikatuma. Akanipigia simu, sasa nataka ukuje. Nilikuja, nakumbuka nilifika hapa, nilikuwa last year. Kabla sasa utakuja kufanya asali nyingine hapa. Last year mwezi wa nne. Nikafika hapa saa moja jioni, mvua ilikuwa inanyesha. Nikapatana na huyo mama. Lakini sasa nimefika jioni, namuulizia venye tu the way forward venye juu nishafika venye alisema kazi iko. Nikajaribu kuchunguza juu kila siku tunapatana na asemi anything. Nikimuulizia kazi anasema wewe tulia. Na ujue saa hiyo nalipa nyumba nalipa room. Sasa si saa hiyo niko hapa nimekuja kuona hiyo daktari mwenye alisema nikuje kazi. Nalipa hiyo nyumba. Mchana nakuja kumuona, labda niambie ametoka ameenda kazi, tutaonana saa 9 jioni. Nakaa tu. Sasa ndio mishoe nikaangalia nikaona ni kama labda kuna ukora mahali. So nikaamua wacha ni jipe moyo. Ukikaa tu depression itakushika number 1. You would end up kukufa. Via depression. Nikaamua nikaanza kutafuta kazi nikapata security kwa hii sunshine hapa. Hii sunshine hotel. Nikafanya miezi 3 bado nikitafuta nikizunguka kwa hospitali. Natafuta bado anasema hii huku. Na sasa ukiambia sasa sahi sasa unafanya nini? Hapa Kericho na kwa sasa na niko kwa hoteli. Nafanya kwa hoteli kama waiter, saa ingine niko jikoni napika. Hapa Kericho town main stage.
Okay, nataka sasa uombe kazi. Wenye anakusikia, unataka kazi gani? Ama unataka sahi sasa kusaidiaje? Kwa sahi, jenye naeza omba, naeza omba kazi ya udaktari kwenye nilisomea, orthopedics and trauma medicine. Nimefanya hiyo course. Nikieza pata mahali popote, however far yenye itakuwa, na nitapita. Hata kama ni Turukana, hata kama ni wapi Garissa, nilitamani sana, but... Na mbona ulitakuwa Garissa? Nilitamani juu nikisoma, there is a time, lecturer alikuwa anasema, hizi huku hakuna kazi, muende hae huko Garissa, Turukana, huko. And then watu wengi walisema hivyo. So, ukashika kwa akili yako ni hivyo hivyo. Nilishika ni hivyo. But naomba tu kazi. Mwenye anakusikia kifo ameomba kazi. Mwenye anasikia kifo ameomba kazi kwa nyinyi kifo. Peana namba? Namba yangu ya simu naweza patikana kwa 07 4 1 2 1 3 7 7 9. So, and following on my YouTube channel, kwandap.tv. Any platform, it's a good one with TikTok, along with YouTube, and you know. Thank you so much. Bye bye.